ni katika maisha bora wewe ukitaka kubadilisha maisha ya mtu mpe sifa zake na msifu kwa wenzake huenda kama ana akili mwenyewe akajirekebisha tabia yake kuna bwana mmoja alikuwa akiishi na mkewe lakini yule mke ana vijitabia kimoja kwamba wanawake wa siku hizi japo huyu wa zamani kuna vikundi vya kina mama hivi kila kijikundi yupo yeye hana time na mumewe matatizo haya na yale siku moja kwenye vile vikundi vya kina mama kukatolewa mtihani kwamba kila mwanamke aje na barua iliyofungwa vizuri ambao imesiliwa kutoka kwa mumewe kueleza aibu zake kwamba wewe mke wangu una kasoro kadhaa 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 nataka ubadilishe huyu bwana ikabidi huyu mama ikabidi aende kwa mumewe akazungumza kwa lugha ya unyonge wajua safari hii senti hazitoki mpaka kila mmoja aeleze kasoro ambazo alizonazo tena na kasoro hizo zielezwe na mumewe kwa hivyo nataka uniandikie kasoro zangu mume yule mume alichoandika ni maneno ya ajabu huyu mume hakuandika maneno mengi ila alisema mimi nampenda mke wangu kama alivyo hivyo hivyo alivyo nampenda mke wangu kama alivyo hivyo hivyo alivyo wala sina haja wala sioni cha kumwaibisha nacho kasoro yake mimi namuona mke wangu nampenda kama alivyo wala sioni aibu alionayo mke wangu huyu hajui kimeandikwa nini yule akaifunga bazu, akaipeleka katika kusomwa zile barua iliposomwa yule mwanamke basi kitu alichokipata katika laqad kanat mufaja'atan 'azima surprised kwa sababu hakutarajia alijua kasoro zake yani mume wangu tena afadhali angenisifu mimi chumbani amenisifu sifa hizi zimeenda kwa wanawake wa Malindi mzima huyu mwanamke akitoka pale alikwenda dukani akaenda kanunua maua mazuri akaingia kama sie kwa kawaida wa kueleza matatizo ya vikundi ameingia na maneno ya mahaba tu nyumbani na mapenzi una nini mke wangu asema mume wangu mimi nina kasoro hii nitaibadilisha mimi nina kasoro hii nitabadilika akazitaja 70 katika percent katika kasoro alizonazo ina maana asema alikuwa na makasoro 10 7 yule mke akazibadilisha kwa kuwa alimsifu tu kwa kwamba nampenda mke wangu kwa alivyo na mimi sioni aibu ya kuieleza hili tu mara nyingi sisi huja tukakosea kinyume katika maisha tukawa hatuoni mazuri ya mwingine hata mwanayo akapasi masomo 7 akafeli moja lile moja ndio nyumbani kama 9 kiama kitasimama Yaani ile 7 itakuwa hakufanya hili ndio mimi nasema huyu ng'ombe kwa somo moja na 6 ameyapata au 7 lakini lile moja ndio litaharibu ile mudi ya nyumba nzima kwa sababu aini yetu jicho letu laangalia kasoro haliangalii mazuri tunachotakikana tuwe wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin tuwe wazuri zaidi kwa sababu Allah anawapenda wazuri Lakini kama hatuwezi kuifikia sifa hiyo basi tusitoke wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu musiwe mutaweza kufanya ubaya kwa sababu ya mabaya ya wengine adlu huwa aqrabu littaqwa kwa sababu anayetaka ucha Mungu ajitahidi kuwa muadilifu katika maisha yake na hilo ndilo lenye kumfanya karibu na ucha Mungu